Naam, tuendelee na taarifa zaidi kwenye KTN News. Washukiwa watatu zaidi ambao wanaaminika kusaidia katika mauaji ya mwanamitindo na mwanaharakati wa mapenzi ya jinsia moja Edwin Chiloba kwa jina la utani Chiloba wamekamatwa. Watatu hao wana uhusiano wa karibu na mshukiwa mkuu katika mauaji hayo Jackton Odhiambo na watasaidia pakubwa idara ya polisi katika uchunguzi huu. Mwili wa Chiloba ulipatikana ndani ya sanduku la mabati kando ya barabara ya Kipkenyo inayoelekea katika maeneo ya Kapseret kule kaunti ya Wasingishu Januari 3. Sakali Dalma anaarifu zaidi. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Wasingishu wamewatia mbaroni washukiwa watatu zaidi wanaoaminika kushirikiana katika kuutupa mwili wa mwanaharakati wa mapenzi ya jinsia moja Edwin Chiloba kwa jina la utani Chiloba. Afisi ya uchunguzi wa jinai wa Wasingishu imeripoti kuwa watatu hao wana uhusiano wa karibu na mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Jackton Odhiambo na inaaminika walisaidia katika kulibeba sanduku lililokuwa na mwili wa Chiloba hadi garini. Afisa mkuu wa ujasusi wa Wasingishu Peter Kimulio anasema watatu hao wenye umri wa miaka 17 hadi 19 wanasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi. Wanne hao sasa watafikishwa mahakamani kesho Jumatatu huku polisi wakitaka kuwazuia kwa siku 14 zaidi kuwezesha uchunguzi wa kina. Haya yanajiri huku dereva wa teksi aliyesaidia kusafirisha mwili wa Chiloba na kuutupa eneo la Kipkenyo bado akitafutwa. So we are only investigating this matter and we want to thank the members of public and the information we've received because swiftly we have done some arrest and very soon we will be able to net those others and probably we'll get the vehicle. Kimulo pia amepinga madai kuwa mshukiwa mkuu Odhiambo amekiri kuhusika katika mauaji ya mwana mitindo huyo kutokana na zogo la mapenzi. Mwathiriwa Edwin Chiloba Chiloba alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Eldoret akisomea degree katika masuala ya mitindo yani apparel fashion and design. Mwili wake uliokuwa unaoza ulipatikana katika sanduku la mabati kando ya barabara kwenye barabara ya Kipkenyo Kaptinga katika kaunti ndogo ya Kapseret kaunti ya Wasingishu tarehe 3 Januari. Sakali Dalmas, KTN News.